katika kaunti hii ya Kajiado leo tukiwa na harakati ya kuzidua mipango ya chakula kwa wananchi wetu, kwa mifugo yetu na wanyama wa pori. Tumefika hapa Boseli National Park kwa sababu serikali iko na mipango ya kulinda wanyama wetu wa porini. We have lost 2.5 million heads of cattle and our wildlife is under threat. Therefore, as a government, we'll do whatever it takes to make sure that we'll protect our heritage for the people of Kenya and for posterity. And therefore, we have tried to work with KWS. We have given them 100 million shillings, and in the coming weeks, we are going to put another 200 million shillings as a first aid stop measure to see what to do.